kaka sambaria sambaria e kaka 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 e ta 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 e pa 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 healing power, healing power, healing power. Yes, ta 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 ta. Come on now, come on now, come on now. Rip up, rip up, up, up. E ta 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 e ta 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 e ta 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 e ta ta ta. Fire, fire, touch. E ta ta ta. Yes. Healing power, healing power. Ah, ta ta ta. Healing power, healing power, healing power. Ta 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 ta. Healing power, healing power. Sha ta ta. Healing. Turn around. Where you come? Shh. Kaka kaka. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Chigayo, chigayo manom. Catch. Chigayo, chigayo manom. Turn around. Come out. Watch it, turn. Watch it. Watch it, turn. Come out. Come out. Out. Out! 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 In the name of Papa, what are they? Catatata, catatata, Ipapa, Ipapa, Ishatata, Ikatata, Montoyo, Monto, Montoyo, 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 Roya Kusalewa, Roya Kusalewa, Roya Kusalewa, Roya Kusalewa, Roya Kusalewa, Cat, Roya Kusalewa Fibaya, Chukamoto, Montoyo. Roya kusaliwa vibaya, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Come on now, in the name of Jumapili hii inakuja. Jumapili hii inakuja. Tutakuwa na ibada ya kupanda juu ya madhabahu matakatifu ya Mungu. Yale mafuta nimeyapeleka mlimani tayari. Na nikiwa nimeyapeleka mlimani tayari, nataka nishuke na hiyo mafuta on Friday. Friday ndio nitashuka na hiyo mafuta. Na let me tell you, nina kitambaa ambayo nitakupatia, kitambaa kirefu. Ile kitambaa Mungu aliniambia, utakapojifunga ile kitambaa, italamba maugonjwa, italamba umaskini, italamba laana, italamba kisirani kwa jina la Yesu Kristo. Inueni mikono kanisa lote. Ninasikia katika spiriti ya Mungu ya kwamba Jumapili makao ya wachawi inashika moto. Makao ya waganga inashika moto. Makao ya devil worshipper inashika moto. Makao ya wachawi inashika moto. Rabaka talaba. Maana ninamuona Mungu akiwa anabadilisha. Kwa hivyo Jumapili mtazamaji, don't miss Sunday hii. Mimi nikimaliza ibada hii ya kusaliwa, mimi naingia gari yangu, mimi naenda mlimani. Nataka nikueleze ya kwamba nitakapopanda mlimani, nimemwambia Bwana nikishuka nimuone. Na wewe nitakuletea uponyaji. Nitakuletea hiyo mafuta. Utakapopaka jina lako hiyo mafuta, uchawi utaondoka, pesa utapokea, uponyaji utapokea, bahati nzuri utapokea. Kwa hivyo hata kama umetoka wapi, hata kama uko Kisii ama Mombasa, all over the country, purpose to come, usikose. Kwa sababu ya kwamba kuna kitu kinaenda kutendeka Jumapili. Maana hii baada ndio ya kwanza kupanda kwa madhabahu 2022. Ile ingine ilikuwa ya kuruka mwaka, ilikuwa unavunja maroho ya kutoka 2021 na kuingia 2022. Lakini hii ibada ya Sunday ndio ibada itakuwa ya kupanda kwa madhabahu, purpose kutengeneza madhabahu mazuri ya 2022. Madhabahu ya baba yako tunayavunja, madhabahu ya babu yako tunavunja, madhabahu ya nyanya yako tunavunja, madhabahu yako mwenyewe tunavunja. Kwa hivyo chukua nafasi kwa jina la Yesu Kristo, usikose on Sunday. Watu hawa wote wanatamani kuona mkono wako. Wameteseka bila kujua, wameangaika bila kujua, wamesumbuka bila kujua. Ulinituma nikiwa mlimani, pale juu nilipokuwa juu kaniambia utaniongelesha kuhusu watu wako. Hawa ni wanao Bwana, hawa ni wanao Jehova, hawa ni wanao Bwana. Wamepigwa, wameteseka, Bwana waonekanie. Tulia, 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 tulia. Kanisa simama mara moja, simama kila mtu haraka. Nasikia kuna nguvu zinashuka. Tulia, tulia, shika mwanzako, shika mwanzako, shika mwanzako. Utafuta hewa mara ya kwanza na mara ya pili, shika mwanzako kabisa. Utafuta mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, utafuta kabisa na utaona nguvu za Mungu. Ga tayari, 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 futa mara ya kwanza. Breathe in, out. Mara ya pili, breathe in, out. Roho Mtakatifu, tulia, tulia, tulia. Shika mwanzako, shika mwanzako sasa. Shika mwanzako, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, pita hapa, pita kwa watu hawa. Wajue ya kwamba ulinituma. Roho Mtakatifu, pita hapa, vuta mara ya tatu. Vuta, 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 vuta. Pokea! Ipa, pa, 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 pa.
Baraka. Shata ta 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 ta. Ripa pa pa pa. Wasimame haraka. Wasimame haraka. Niangalie kanisa, inua mikono. Niangalie kwa macho yako. Niangalie kwa macho. Peana space kidogo katikati tafadhali. Peana space. Peana space tu. Wale mko nyuma kabisa, songa nyuma kidogo. Nyuma kidogo tu. Kidogo tu. Kanisa, inua mikono hapa. Inua hapa mikono. Na wewe inua mikono if it's straight. Nielekeze hapa. Niangalie. Siku moja nilikuwa kama wewe. Lakini Bwana akaniambia, yoyote nitakutana na yeye, nitabadilisha maisha yake. Unataka nikupatie kile Bwana alinipatia? Nyosha mkono wako hapa na uamini tu. Kanisa, nyosha mkono hapa na uamini. Juzi nikiwa kule mlimani nilimuona Bwana akaniambia leo atainua star wa family. Sasa naachilia nyota ya familia yako. Na wewe ndio utaibeba kama Esther. Wewe ndio utaibeba kama Daudi. Angalia mkono wangu huu, angalia hii mkono itabadilika mbele yako. Angalia hii mkono. Twende hiyo mkono vile inaenda. Inua mikono kabisa, elekeza hapa. Hii mkono itageuka. Niliona mkono wa Yesu ukageuka. Maandiko yanasema Yesu alionyesha watu mkono na mkono wako ukageuka. Nyosha mkono wako hapa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Bwana, naomba neema yako ionekane. Twende mara ya kwanza, vuta hewa ndani. Breathe out. Mara ya pili, jikase kabisa. Mara ya pili, breathe out. Angalia hapa. Angalia hapa mara ya tatu. Roho Mtakatifu wa Bwana, patia watu hawa kilo nilipatia. Patia watu hawa kilo nilipatia. Patia watu hawa kilo nilipatia. Futa mara ya tatu. Vuta, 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 vuta. Sene, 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 sene. Mtazamaji, unaweza ukawa na pesa lakini ukawa hauna roho. Usiruhusu pesa ikuongoze. Ruhusu roho wa Mungu akuongoze. Because roho wa Mungu ndio Mungu. Pesa inaweza isha. Lakini tengemea mwenye kupeana pesa. Tengemea the source. Unaweza tengemea material ya kawaida. Lakini material ya kiisha, kama hauna mwenye kupeana, utapotea. Ninasikia Jumapili kutakuwa kwema kuliko leo. Mara 20. Nitakuwa na ile mafuta nimeacha mlimani kule. Mafuta yale yatakuwa yanajenga madhabahu mapya ya 2022. Kama uko mbali ama uko karibu, itakuwa makosa kubwa wewe kutokufika ibada hiyo. Tafuta njia yoyote, hata kama utauza ng'ombe ama uuze hata plot. Tafuta kwa njia yote, kwa gharama yote, ufike ile ibada. Mimi nikimaliza ibada hii naenda mlimani. Na nikienda mlimani naenda kumuuliza Bwana pia 2022. Itakuwa na ibada ya kuvunja maagano ya kishetani na kujenga maagano ya kimungu. Mungu akusaidie na Bwana atende wema kwako. Wale mko Kitui, wale mko Mombasa, wale mko Makindu, wale mko kule Nyeri, wale mko Kisumu, wale mko Kisii, kila mtu Nairobi na vitongoji zake. Tarehe 6 Sunday inayokuja, watu wote wamiminike hapa. Mungu amesema. Sikiliza vizuri Mungu amesemaje. Inua mikono yote miwili. Nasikia Mungu akisema maisha yako, yule atafika hapa anaenda kubadilika. Yule atafika hapa, maisha yako yanaenda kubadilika. Unaweza ukatoka, lakini kule unaenda ukawa hauna Mungu. Wengi wanaweza wakakuangalia, lakini wakakosa kujua thamani ya maisha yako. Lakini nasikia Mungu akiniambia, thamani ya maisha yako ni makubwa. Ni vile shetani hakujua kwamba leo tutapatana na wewe. Ninafungua maisha yako kwa jina la Yesu. Ninafungua pesa zako kwa jina la Yesu. Ninafungua ndoa yako kwa jina la Yesu. Naondoa roho ya kusaliwa ya mikosi kwa jina la Yesu. Kama watu kwenu hawakufaulu, natabiri utafaulu kwa jina la Yesu. Kama watu kwenu hawakununua magari, naona ukiwa wa kwanza kununua gari. Nasikia kwa masikio ya ndani ya kwamba utakuwa wa kwanza kununua gari. Utakuwa wa kwanza kupeana mtoto wako na harusi. Utakuwa wa kwanza kuandikwa katika serikali. Na Mungu akujalie. Sikia katika spirit ya Mungu. Kile baba yako hakufanya, utakifanya. Kile babu yako hakufanya, utakifanya. Naachilia roho ya kufaulu. Naachilia anointing ya kufaulu. Naachilia anointing ya kufaulu. Naachilia anointing ya kufaulu kwa jina la Yesu.
Iyo matatizo yamekwisha. Iyo laana imekwisha. Iyo uchawi wa nyungu umekwisha. Uchawi wa nyoka umekwisha. Uchawi wa laana umekwisha. Roho ya kukosa mtoto imekwisha. Roho ya utasa imekwisha. Roho ya umasikini imekwisha. Roho ya kutokufaulu imekwisha. Kwa jina la Yesu. My God bless you. And my God lift you. No matter your situation, don't lose your focus. No matter your situation, don't lose your focus. Usikubali furaha yako iingiliwe na chochote. Matatizo yanakujanga kupata furaha. Listen to me. Matatizo ndio yanabatanga furaha. Sio furaha huwa inapata matatizo. Ni matatizo yanakujanga yapate furaha. Kwa hivyo ninaona katika spirit na kuondolea uzuni kwa jina la Yesu. Ninakuregeshea furaha ya maisha kwa jina la Yesu. Nakuregeshea furaha ya ndoa kwa jina la Yesu. Nakuregeshea furaha ya pesa kwa jina la Yesu. Nakuregeshea furaha ya mambo mazuri kwa jina la Yesu. Jumapili hii nasikia nikueleze tena. Beba wagonjwa mulete. Watu waliofahamiwa na nguvu za giza mulete. Wale kwenu kuna madhabahu ya kishetani usikose. Mafuta yale yamekaa mlimani nao yanaenda 14 days. Utakapopata ile mafuta, mchawi wa kwenu atazikwa. Utakapopata ile mafuta, ibaada ya Jumapili ndio itaongea maana ya 2022. Ibaada ya Sunday. Ibaada ya Sunday ndio itaongea umaana wa 2022. Utapanda juu ya madhabahu haya. Mimi nitakupa kitambaa ya uponyaji. Ile kitambaa ni kubwa. Kama wewe unaumwa na tumbo, ukifunga hiyo kitambaa inanyonya uchungu wa tumbo. Unaumwa na mguu, ukifunga mguu inanyonya uchungu. Ukifunga kichwa ina, yani everything in your body and everywhere. Kama una tatizo la ndoto mbaya, ile kitambaa ni refu, utaiweka kwa kitanda yako. Mahali utalala itanyonya ndoto zote mbaya na itaweka block ya kwamba hautaota ndoto mbaya wala mashaitani hayatakufahamia. Jumapili, aliyegeuza kalenda yako tunamugeuza. Aliyegeuza kalenda yako ya kufanikiwa tunamugeuza.